mchele saa hii imepandwa imekua, lakini ile mashida iko huku Mwea ndio mingi. Sana sana barabara, ukiangalia barabara kama hii iko na matatizo mingi sana ya transportation, harvesting. Ukiharvest mchele ni shida. Lazima utumie kama 500 shillings per bag ili hiyo mchele ifike kwa nyumba. Haya, hizi barabara zimekaa more than 20 years kabla itengenezwe. Mara ya mwisho ilitengenezwa wakati wa Kibaki. Haijai kuzwa tena. Board wanaitisha pesa lakini hakuna kazi inafanyika huko. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie. Sisi tunasita sana ya barabara. Tukitolea mchele kwa shamba kupeleka hapa kwa barabara hii ya rabi, tunakula pesa mingi sana, karibu 800 kutoka kwa shamba kupeleka kwa hapa barabara. Hata kupeleka nyumbani hiyo ndio shida nyingine ya hiyo nini ya pesa. Kwa hiyo tunaomba mtutengeneze barabara iwe sawa sawa watu wa Mwea, ili tuweze kulipa mchele vizuri na tupeleke nyumbani hapo kwa soko. Na huku kwa maji kuna hii masuala tunachukulia huku. So